Watazamaji, wadau katika sekta ya elimu kaunti ya Garissa wamepongeza hatua ya tume ya kuajiri walimu TSC kwa kutangaza nafasi ya walimu zaidi ya 1,000 wapya wa eneo la Kaskazini ili kupiga jeki viwango vya elimu eneo hilo. Ningependa kuwahisi watu ambao inabahusu elimu yote, wananchi, wanasiasa, security, kila mmoja wetu ni jukumu letu kuhakikisha kwamba walimu wetu wako na usalama. Hiyo nikisema hivyo si eti kwa serikali peke yake, hata wananchi wafaa wapashe habari wakisikia kwamba kuna shida yote ambayo inatokea. Tume la ajili ya walimu, ningewaomba shida ikitokezea, tafadhali sana msichukue jukumu la kufanya vitendo peke yenu. Manake kuna wahusika wengi, kuna security, kuna provincial administration, kuna union, kuna minister of education. Tafadhali sana hakikisha kwamba shida ikifikia, tuje pamoja, tuangalie mwelekeo wetu iko wapi.